CCM oye! Mimi katika kusherehesha sherehe hizi ninalo jambo moja tu kwenu. Kwa nyinyi watumishi wa chama mlioko hapa na wa serikali na hasa wananchi wote mlioko hapa, kuhudumisha muungano huu, kazi yetu sisi iwe ni kuchapa kazi. Manake bila kuchapa kazi, hata hii tunayosema Tanzania itakuwa ni kazi bure. Tunaletewa pesa nyingi sana na mama, wajibu wetu ni kuzitumia vizuri kadri zilivyoelekezwa, na sisi kama chama tunasema tutaendelea kuisimamia serikali vilivyo, lakini kuisimamia kwa staa. Maka huko usimamizi mwingine ambao sio wa kistaa. Sasa na mimi kwa maana ya Biharamulo nitajitahidi sana. Nitaisimamia serikali hii kwa kadri tuwezavyo, ili tuhudumishe muungano vizuri.